Alhamdulillah, umerudi salama. Ehe, niambie umeendaje mtihani wako? Alhamdulillah, ulikuwa rahisi sana mtihani. Oho, watambua ukifaulu mtihani huu, utakuwa punda wa kwanza ulopokea shahada. Nami najifakhiri sana kwako. Tulia baba, mimi najiamini katika mtihani. Hata mtihani wenyewe ulikuwa maswali matano peke yake. Vizuri, nipe habari, lilikuwaje swali la kwanza? No, swali la kwanza, sema kweli kwa silijui. Kweli punda wangu, usihofu, muhimu uwe umejibu swali la pili. Ah, swali la pili. Ati nini? Ndio, nimekumbuka. Lilikuwa swali gumu kushinda la kwanza. Ati nini? Kwa hivyo wataka kuniambia punda wangu, na swali la tatu pia ulijui? La, sivyo, nilikuwa nalijua sana. Basi alhamdulillah. Lakini lilikuwa la khiari, na nimechagua nisilijibu, nikaendelea na swali la nne. Haya, umelijibu hilo swali la nne basi. Kusema ukweli, swali la nne ndo likuwa swali gumu katika maswali yote. Na sijui kwa nini umeuliza mtihani mgumu safari. La haula, halikubakia isipokuwa swali moja punda wangu. Umelijibu ama ukulijibu? Ilikuwa wakati umeisha, na sijapata kuandika hata neno moja katika swali hilo. Unaonaje naweza nikafaulu? Kwenda, kichwa kama nanasi, usirudi tena hapa.